Tumeona shida. Watoto hata wale wanaenda grade 1. Ukiuliza mzazi aliona list ya aina gani ya kununua zile wanahitaji. Wewe unashindwa ukianza namna hiyo, wengine wamelipa up to 10,000 for facilities za mtoto kwenda grade 1. It's becoming expensive. Tunaona tukienda mbele. Kweli boarding schools zinahitaji mattresses na nini? Lakini tunashangaa saa zingine some head teachers wanalazimisha aende ununue pahali fulani pekee. Hata kama bei ni mbaya wanakulazimisha kwa hiyo, na unaweza nunua hiyo mattress hapo pengine. Wanalazimisha go to a specific, kuna nini ndani? Kuna maneno gani wanakulazimisha kwa duka moja? Si wazazi kama ni kununua mattress wapewe nafasi waende kununue pahali wanajua watapata kwa bei nafuu? Ni kwa nini wazazi wanafinywa with some of the teachers?